Nimetembea tembea Sofia na Mwakingali. Bado sijajionea wambea wa muingoni. Wanatamani mini fela niko hai. Mshapali nipa boda boda hawa kufurai. Maneno wanadamu sini mabaya sana. Wanani yongelea na tuwezi kufanana. Wana wivu hao hao hao. Wapenda bure hao hao hao. Mmoja alinifuata kwa unyonge, pikipiki nikampea. Akaenda kafanya kazi zake, pesa kuniletea. Alafu bado eti wananiongelea. Ah, hawataki minipike nyama nitafune. Ama nende zangu nikaoge bafune.